Sasa tuelekee moja kwa moja hadi nje ya mipaka ya Kenya. Martin Mwaniki ananijuza kuwa vita vya Ukraine na Urusi vimeendelea kuchacha Bakhmut na Kiev. Rais Volodymyr Zelensky ameongoza wanajeshi kumwomboleza mwanajeshi mmoja mkuu aliaga katika vita hivi. Kwingine kwa mtazamaji, watu wasiopungua 21 wameaga Afrika Kusini kufuatia janga la upepo mkali ukanda wa pwani nchini humo kwa mambo unajulikana almaarufu cyclone Freddy. Haya na mengi zaidi ni ndani ya Uhondo Ughaibuni na Martin Mwaniki. Uhondo Ughaibuni, Ukraine. Vita dhidi ya Ukraine na Urusi vimeendelea kuchacha zaidi, hususan katika maeneo ya Bakhmut, maeneo yaliyomo mashariki na vile vile kaskazini mwa nchi ya Ukraine, huku maeneo haya yakiwa ndiyo maeneo lengwa zaidi na jeshi la Moscow msimu huu. Hapo jana, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliongoza jamaa na marafiki wa mwanajeshi anayefahamika kama Dmytro Katsiolbailo almaarufu Da Vinci, ambaye aliuawa kwenye vita hivi maeneo ya Bakhmut. Huku wakiendelea kulinda mji huu, Katsiolbailo aliyekuwa na miaka 27 na vile vile kiongozi wa kikundi kinachofahamika kama Da Vinci Wolves, sasa akisalia shujaa, Rais Zelensky akimtwika taji mwaka wa 2022 kwa kuendelea kulinda Ukraine hususan maeneo ya Bakhmut kuanzia mwaka wa 2014. Baadhi ya wanajeshi wamemuomboleza Da Vinci kama kiongozi aliyekuwa akipenda kazi yake, na vile vile Zelensky alishiriki kwenye ibada ya wafu mjini Kiev kumpa heshima za mwisho mwanajeshi huyu. Hata hivyo, jeshi la Urusi limeendelea kulenga maeneo mengine ikiwemo mji mkuu wa Kiev, Odessa na hata Kharkiv. Uhondo bara Afrika, Afrika Kusini. Zaidi ya watu 21 wameaga dunia kutokana na mafuriko ya janga ya cyclone Freddy Afrika Kusini, maeneo ya ukanda wa pwani wa kusini. Janga hili ambalo ni la upepo mkali zaidi hususan katika maeneo ya pwani ya Mozambique, na hata kwa siku 33 upepo huu sasa umeweza kuripotiwa Afrika Kusini kwenye ukanda wa pwani. Na hapo siku ya Jumatatu upepo huu uliripotiwa katika kisiwa cha Madagascar, kulingana na msemaji wa masuala ya mabadiliko ya hewa na hata utabiri wa hewa ulimwenguni anayefahamika kama Clear Nulis. Ameeleza kuwa hata mvua zaidi unatarajiwa katika nchi ya Mozambique, Zimbabwe, Malawi na hata Afrika Kusini. Aidha, Nulis amesema kuwa upepo huu mkali aina ya cyclone Freddy utaweza kuongezeka kwa muda wa saa 12. Na huo ndio Uhondo Ughaibuni, ikiandaliwa na Harun Mulati, nami nikikusimulia, jina langu ni Martin Mwaniki.